no. Nole banga amaka wasigala kusekera ku TV yokka. Thank God bakuba bateka ko program zizi nyuma. Enna kuzino, echiri wano. Ah! Oh, sisi karuli wano. Banna. Na yenda ida nange sigenda kumunyega. Tunalaba anti yerutandika, si yerutandika. Paka yali lugula sija kuongea. Oseje nagenda kuita ko, nabanga takunyega. Newe yogeza, natulai, nobulata, na kanyega. Nange njia kumulaga. Some volume. Njia kumulaga, basi likabati. Yerutandika, yali lusumulula. I can assure you. Hey! Yeah. Anzo kaze. Replay. Yeah. Mwezi mulamba. Ne bwana yogera tena nyenkasibye. Anzi yakasiba. Hey! Baga yakasibire mbalo. Baga ali kachiro we mbalo wali yoti beba manyi. Nange kankasibire wa. Si no nyegenge. Ah, aje vinyo. Hey, kutimbile wala zeji. Ono mwana lida. Temuje vitu mmodo. Zimanyi gundi ya zemida ya zekwa. Nakaiza. Wangi daddy. Wangi daddy. Look at your daddy. Good day. Sweet and daddy. Good morning. How are you? Wangi daddy. Hey, been to the game more. Hey, daddy, come with this. Come with daddy, dear daddy. Hey, Nakaiza. Wangi daddy. Na ye. Oni mwa wapisa. No, wewe ni banga yuko likide wana. Obadde wampisa nyo. Tofana nye nga abalala. Wewe sima daddy. Na yimu ni uchi kubo tumulo kukula. Singoli haba kwa nkide u business. Business daddy. Daddy nza yine chono chua kusisebe mvi. Leo kusisebe mvi. Mtu nangkoli ya saru ni njikola. Hey. Ndo uzangina jikoli. Yoga nati ya seje mmeka. Daddy. Ndo nga jose. Hey. Hey. Angira jikoli. Daddy, kamalo kujia bintu mmoto ka? Kari. Jiro wose yiko nyo. Kari, daddy. Otegi, nina jiko lila. Kari, daddy. Hello. Nina jiko lila. Priscilla. Oh, gambo wotia. How was your day, Priscilla? Hey! Yeah! I know now, no one will tell me the mbuzi. Mbate mbuza. Did I give you Walter's number? You remember Walter, anyway? Hey! Iyeka, tujikile tuwa gendo clearinga kontaine ne yobu vili. Ya, hey yes, humlezbe yanku wana. Hey, lekari katuliza mchai, nda saji kuwante, saji kuwante, leka nao. Woto humlezo mgogofu, ata inalubuto. Ya, oma talia, wota ya nivanga talia. Bana kuba mama sedja, eh? Mubuzadi ya nalanga nchi ya yomu mbogo mene na bawari. Bana, hey! Sako mao, hiru kize, hey! Aba sedja wena kubinogwa wa mani Priscilla. You can imagine wali ya sedja ya? Nga mfumbo, msadja mfumbo. Makaba ino mkosi. Nga yaru kize ya kizana mkosi sima ya gala mkola business. Yeah, I don't think Walter can do that. Yes. Yetu ga, mweze vini nga telenye gana mkaziwe. Seriously, ya? Nchi nga mfunye jo. Nga te walina ansonga, yes. Nga te walina ansonga. You can imagine, yes. Nga yetu ga, nga vena ukwe gamba, eh? Nga tepe
tete na kuandika mubaluwa. Yes. Kangenene Walter. Try to get me his number, please. Yeah. Kwa njegelo mtu anapumuza. Njegelo kuna kustress. Njegelo kubedanga. Se tu ze. Na unyakamwa. Number, sorry, number bali yaba fumbo. Bali unyakamwa. Yes. Ba umchala che ngamba. No mu umwani ya mutigiza. I'm sorry, sir. Hey! Oh, yeah. Oh. Number is that? What is that? Did I imagine? Eh, that you take your go show up and your go. Now go check. Did you clear my dressing table? Yes, mommy. Really? Yes. What mirror? What you see me there? What do you go that way? I'm not going to play my. What do you do, my gosh? Come here, you have another. I got that. Give them to the noise. Is that brandy? Emu kwemu. Sada was mixing it. Yeah, mommy. Rollers. What did you move for? Yeah, mommy. Can't clear that place. Oh, what did you? Daddy, I'm asking. What did you? Okay. Nakaiza. Nakaiza, come back. Omukazi yamali dechange chani. Tanaba mami. Tanaba chimal. Gwan sit to that. Labanje exchange yachimali liza kubanga njaga chinjaga lokufunda mero. Nakaiza. Ode manje. Nakaiza. Nakamu ka exchange njaga lani. Atata uyangi. Njaga lokufunda. Nakaiza. O nakaiza. Atata. Yadi nechamule no why. Nakaiza. Omukazi nayo ge. O jidade yomuchinabi. O why nakaiza. Gendo bambe Taylor. Exchange njaga lati de. Angani mami na kwa na ayagala Monday ayasobola Monday Monday uyangani mimi kasitu kugenda ku milimoti daddy amazinga daddy okay nakaiza andi daddy ngatade daddy binani kali katwanda ah obanno ngenda kola ntia nzo manyo mgo gwanne mo kwekuta ulijjo bakula ku nakaiza wangi daddy nakaiza daddy ndo za jamputa komu hey wangi sebo jamputa ozungo na kawa. Ora kwa? Mbadengi nda kutamu. Ogenda kutamu gongo gomzal. Owai sim. Oni yachanza dio kutamu gongo. Sisi kutamu gongo. Oyugira nani? Njugira na owai sim. Buri jani ya kutamu gongo siende. O kuvedi. O kuvedi. Njugira nani? Owa angetaacha. Bebuan. Oni yaride. Yeye mchala u. Nzi njilo kutamu gongo. Tendi mukati mla ya kutamu gongo. Mungu siri ndebo. Dozo ndani ya munga Walter. Walter. Ataina lubuto. Ah, ikanawa tugende kutwa mugongo. Tugende wakampira. Tugende kutwa mugongo.